Amen. Niwashukuru wote kuweza kuingia katika kipindi chetu cha Bible Study. Kipindi kinachojia kwa ishara makanisa umoja, makao makuu yakiwa Dallas, Texas, lakini kanisa lipo ulipo wewe kimtandao. Ni siku nyingine Mungu ameweza kutuandalia. Kwa kalenda yako ulioko Marekani itakwambia kwamba ni tarehe 20 ya Novemba. Istapo kwa ni tarehe 21 alfajiri alipo mwalimu mtumishi wa leo mhubiri mwalimu Valens Vincent, ikiwa ni wiki 47 kati ya 53 za mwaka huu. Kwa wiki zinakidhi kukimbia siku 323 kati ya 365 tunazungumzia Mungu kwamba tutaziona katika mwaka huu wa 2025. Tena kusema hapo awali, kipindi cha leo title yetu ni kanuni 5 za toba ya urejesho. Kanuni 5 za toba ya urejesho. Natafundishwa na mtumishi wa Mungu mwalimu na mhubiri Valens Vincent kutoka huduma ile ya Nuru ya Ng'aa Gizani Fellowship. Kwa kawaida inakuwa Dar es Salaam, lakini leo yupo mikoani kihuduma. Tunamshukuru sana Mungu kwamba tukamsha alfajiri na mapema kujaribisha kuingia katika kipindi chetu kwa siku ya leo. Mtumishi, kama unanisikia, kwa sababu bahati mbaya siwezi kuona leo katika kipindi, inawezekana simu yako ikawa muted. Katika command tuliweka, utabonyeza alama ya nyota nambari 6 *6 mara moja tu katika simu yako na utakuwa hewani. Kama ukifanikiwa, basi nakuomba useme amen. Hello. Amen. Tunakusikia vizuri kabisa mtumishi wa Bwana. Amen. Haleluya. Mungu ni mwema sana. Jina la Yesu libarikiwe. Amen, amen, amen. Amen, amen. Karibu baba. Karibu tena katika kipindi chako hiki cha Umoja Church Bible Study. Kwa muda mrefu tumekumisi, bado tunafahamu ubize wa huduma uliokuwa nayo pale, na kwa kweli hata siku ya leo ukiwa umetoka nyumbani Dar es Salaam au uko mikoani katika huduma, bado umeweza kusikia sauti ya Mungu na imewezekanika kuweza kushirikiana nasi katika siku ya leo katika somo hili kubwa zuri la kusisimua la kanuni 5 za toba ya urejesho. Basi nikukaribisha rasmi katika kipindi chako tena. Tutafungulia kwa sala, nitatenga moja kwa moja kipindi chetu cha Bible Study kwa siku ya leo. Lisali moja kama kawaida, 45 za kwako, 15 za kwa zetu za maswali na majibu katika sehemu hii ya kwanza. Karibu mtumishi wa Mungu. Amen. Nashukuru sana. Mungu awabariki sana. Nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu ambaye ametupa tena nafasi ya kukutana hapa, kukusanyika hapa kwenye prayer line kwa ajili ya kusikiliza neno lake na kwa ajili ya kuomba kwa pamoja. Tunashukuru Mungu pia kwa uhai, maana ni muda mrefu hatujakutana hapa kwa sababu ya ubize, lakini prayer line mara nyingi nimekuwa nafuatilia. Mungu awabariki sana. Kama alivyosema Mungu wa kipindi, niko njiani kuelekea mikoani, lakini kuna mahali nimelala kwa ajili ya kuendelea kesho yake niendelee kudrive na ili niweze kurusha hiki kipindi. Mungu awabariki sana. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakushukuru kwa uhai. Tunakushukuru kwa uzima huu ambao umetupa bure. Na sasa na wakati huu Mungu, heshima kwa Roho wako Mtakatifu kuweza kutukusanya mahali hapa kusikiliza maarifa ya rohoni ambao hatujayapata kwa akili zetu wala kwa nguvu zetu. Kwa maana neno lako linasema yale yaliyo ya sirini ni yako na yale yaliyofunuliwa ni yetu. Asante kwa kile kidogo ulichotufunulia Bwana. Tunakushukuru kwa jina la Yesu Kristo. Tunajikabidhi kwa Roho wako Mtakatifu, tukiomba utakaso wa damu ya Yesu Kristo kwenye nafsi zetu, kwenye roho zetu na kwenye vyombo vyetu tunavyosikilizia, ili neno lako vikatakasike kwa damu ya Yesu, vikajengwe kuwa madhabahu yako kwa muda huu alisalizima. Roho wako Mtakatifu akatawale fikra na fahamu zetu. Kwa jina la Yesu ninasimama kinyume kabisa na kila elimu ya giza ijinuayo juu ya elimu ya Mungu aliye hai. Ninaangusha ngome za mawazo mabaya kwa mamlaka kuu ya jina la Yesu Kristo. Na ninateka kila fikra ipate kukutii Yesu Kristo. Ufalme wako na uje katikati yetu na ujidhihirishe kwa muda wote. Roho Mtakatifu tawala. Useme yaliyo Yesu tu, usizungumze yaliyo yetu bali yaliyo yako, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Haleluya. Amen, amen, amen. Amen, amen. Somo letu la leo linaitwa kanuni 5 za toba ya urejesho.
kanuni 5 za toba ya urejesho, na Mungu atatujalia, nafikiri tunaweza tukalimaliza leo. Nataka nizungumzie kwanza hiki kitu toba alafu urejesho, kwa sababu toba ni kama msamiati, urejesho pia ni kama msamiati. Toba maana yake ni kupondeka au kunyenyekea mbele za Mungu kwa ajili ya jambo fulani, ili uweze kupata rehema kwa Mungu, au uweze tena kupata kibali au kukubalika tena mbele za Mungu. Ni kupondeka mbele za Mungu ndio toba, au kunyenyekea mbele za Mungu. Mahali fulani nasema mwanzi uliopondeka Bwana hata udharau, au moyo uliopondeka Mungu hata udharau. Ina maana kwamba katika kitu ambacho Mungu hakidharau kabisa ni maombi ya toba. Ndio maana nasema moyo uliopondeka au mwanzi uliopondeka Mungu hata udharau. Kwa ni mtu kujinyenyekeza, ni mtu kupondeka mbele za Mungu. Hiyo ndio inaitwa toba. Urejesho manake ni kurejeshwa, kurejeshewa. Ndio maana ya urejesho. Kisha itwa urejesho manake ni kitu ulichokuwa nacho sasa huna tena, au kurejeshwa mahali pako ulipokuwa, sehemu uliokuwa. Kama ni afya inarejeshwa, kama ni kibali kinarejeshwa, kama ni karama za rohoni zinarejeshwa. Kwa mfano Mungu alipowarejesha wana wa Israeli kutoka Misri kwenda Kanaani, manake Misri haikuwa kwao. Manake walikuwa wanarejeshwa katika nchi ya asili yao. Mateka wa Sayuni pia walirejeshwa. Petro alirejeshewa nafasi yake aliyokuwa amepoteza kwa Yesu, kwa ile toba. Kwa hiyo toba haina maana tu ya kusamehewa na Mungu, watu wengi wapate kusikia. Unapoomba toba mbele za Mungu, omba pia kurejeshewa vitu ambavyo umepoteza kwa sababu ya lile kosa au kwa sababu ya ile dhambi. Kurejeshewa mahali ulipokuwa kiroho, mahali ulipokuwa kimwili, mahali ulipokuwa kiuchumi, vitu ulivyovipoteza. Inawezekana heshima, inawezekana ni afya, inawezekana ni kibali cha ndoa, inawezekana ni nafasi yako kazini. Kwa hiyo toba ile isilenge tu kusamehewa na kuachiliwa na Mungu, bali ilenge pia kurejeshewa vitu vyako ulivyopoteza. Kuna watu wanaweza wakakaa miaka 5, 10 hawajarejeshewa, hawajui kwamba toba, ukishamaliza toba ni kuomba urejesho. Simoni Petro alitubu, lakini unaona baadaye Yesu alipofuka anamrejesha kwenye nafasi yake ya kuwa mwanafunzi wake au mtume wake. Na toba ya urejesho tunaweza tukaiona kabla sijazungumza hizo kanuni 5 kwa watu Yoeli aliozungumza nao kwenye Yoeli sura ile ya kwanza mstari wa 4. Yoeli sura ya kwanza mstari wa 4, unakuta hawa watu ambao walikuwa wanalia kwa Yoeli nabii wa Mungu, kuna vitu walikuwa wanavizungumza vimeharibiwa. Yoeli sura ya kwanza mstari wa 4, maneno yaliyokuwa wanasema ni haya: yaliyosazwa na tunutu yameliwa na nzige, na yaliyosazwa na nzige yameliwa na parare, na yaliyosazwa na parare yameliwa na madumadu. Ni maombolezo. Unaona hawa watu wanaomboleza. Toba inaanzaga na maombolezo, kwamba unakuta mtu anaanza kulia yale ambayo anayaona. Kwa hiyo hawa watu wanazungumza kwa habari ya hali zao kweli ambazo zinaendelea kuwa mbaya siku hadi siku, kwamba kuna roho zinaitwa parare zilikuja zikaharibu kitu, nzige wakaja wakaharibu, madumadu wakaharibu, tunutu wakaharibu. Lakini unakuta wakiendelea kulia zaidi. Nazungumza tu halisi, maana halisi tu ya hii toba ya urejesho. Kwenye Yoeli sura ya kwanza mstari wa 7, unaona maombolezo yao bado yanaendelea mbele za Mungu. Kwenye Yoeli sura ile ya kwanza mstari ule wa 7, wanasema ameharibu mzabibu wangu. Manake ni mtu kazi yake imeharibika, labda ni mtu biashara yake imeharibika,
mahali anapopatia kipato pameharibika. Ndio anazungumza, ameharibu mzabibu wangu, amevunja mtini wangu, ameaumbua magamba yake kabisa, ameangusha chini, matawi yake yamefanywa kuwa meupe. Haya ni mambo yaliyotokea duniani, tunayasoma tu. Hawa watu wanaelezea hali halisi walizonazo mbele za Mungu. Kwenye Yoeli sura ile ya 1 mstari wa 10 wanazungumza hata sadaka hawawezi kutoa, maana hawana cha kutoa. Yoeli sura ya 1 mstari wa 10 anasema sadaka ya unga na sadaka ya kinywaji zimekatiliwa mbali na nyumba ya Bwana. Hao makuhani wahudumu wa Bwana wanaomboleza. Manake wale watu Mungu walioweka kama makuhani wake kuwaongoza watu, manake kuna namna ambavyo wanabarikiwa na wale watu. Kama wale watu wabarikiwi, manake hao makuhani nao hawezi kubarikiwa. Kama wale watu ambao kazi zao zimeharibika, hata sadaka hawezi kutoa. Kwa ina maana kwamba mambo yakiwa magumu kwa watu, hata makuhani nao yatakuwa magumu. Kwa sababu hata wale wanaweza kupewa hata fungu la 10 kwa mtumishi kusaidia. Andiko wanasema hata sadaka hatuna. Kwa wanalia mbele za Mungu, na tunaona Mungu aliwapeleka kweli. Ndio mfano halisi ya watu walio kwenye Yoeli sura ya 1 tunasema shamba limeharibika. Lazima huyo mtu akubali kosa kutoka moyoni. Danieli sura ile ya 9 mstari ule wa 8 hadi wa 9 unaona akizungumza akisema, katika Danieli sura ile ya 9 mstari ule wa 8 hadi wa 9 anazungumza maneno haya Danieli. Na kitu Danieli anazungumza pale, anasema Bwana, kwetu sisi kuna haya ya uso, na kwa wafalme wetu na wakuu wetu na baba zetu, kwa sababu tumefanya dhambi. Na unapofanya toba ya urejesho, kama ni kwenye familia, usiseme wamefanya. Danieli hakuwa na kosa. Danieli ni mtu aliyeshuhudiwa na Mungu mahali fulani. Mungu anasema, ewe Danieli, mtu upendawe sana na Mungu. Lakini hapa asemi wamefanya, anasema tumefanya. Unavaa uhusika kwenye toba. Kama ni ya familia, unavaa uhusika. Kama unafanya toba kwa ajili ya kampuni unaofanyia kazi, kwa sababu kuna toba za kikampuni watu hawafanyaji, inaweza ikafa hiyo kampuni, hiyo nchi inaweza kapita mahali pagumu. Usemi Mungu amefanya dhambi, wamemwaga damu isiyokuwa na hatia. Tumemwaga damu, tumefanya dhambi. Ndio anazungumza hapa, anasema Bwana, tumefanya dhambi, tumefanya dhambi. Alafu anasema rehema na msamaha ni kwa Bwana Mungu wetu, ingawa tumemwasi. My God, unaweza ukaona uwe moyo wa Danieli. Tumemwasi, asemi wamemwasi Mungu. Kwa hiyo kanuni ya kwanza ya mtu anayefanya toba ya urejesho ni kusema na Mungu, ambie Mungu, nimefanya dhambi, nimekukosa sana Mungu. Kama familia tumekuasi. Unakwenda mbele za Mungu, unakubali moyoni kwamba ulikosea. Tunakubali moyoni kama familia tulikosea. Twende mbele za Mungu, ndugu zetu, kama tulikosea. Kama ni nchi tulikosea, mkizunguka tu lile kosa, mkizunguka tu, hiyo toba huwa haipokeni Mungu. Hiyo ni kanuni ya kwanza ya toba ya urejesho. Lazima kukubali kosa. Bwana Yesu atukuzwe sana. Kanuni ya pili ni kukubaliana na matokeo mabaya uliyopitia. Yaani lazima ukubali zile consequences. Yaani usiseme nilionewa. Useme kama familia tulionewa. Yule mwana mpotevu alikubaliana kwamba kwa kweli hapa nastahili kushiriki na nguruwe, sababu nilimwasi baba yangu. Danieli hapo anazungumza kabisa kwenye mstari ule sura ya 9, Danieli sura ya 9 mstari wa 14, unaona akisema hivi: basi Bwana ameadhizia mabaya hayo
akatuletea, maana Bwana Mungu wetu ni mwenye haki, manake hajatuonea katika kazi zake zote azitendazo, na sisi hatukuitii sauti yake. Ni kama lugha hii anasema, ya kwanza ukishakubali kwamba umekosea, ya pili ukishakubali kukubaliana na matokeo na kumwambia Mungu ninastahili kupita pale nilipopita, wewe umejaa rehema na neema, ya tatu ni kuacha kunung'unika na kudili na toba tu. Kwa pale kunung'unika ni kwa sababu kila jaribu, liwe ni shetani alilisababisha, liwe ni wewe mwenyewe ulifungua mlango, liwe ni Mungu amekupitisha, lazima liwe na wachocheaji. Kwa hiyo unaweza kujikuta unadili na watu kwa kuwanung'unikia badala ya kudili na ile toba. Nikasema jaribu ili liwe jaribu, lazima liwe na wachochea moto. Wale Daudi huyu alipokuwa anapita Ayubu, jaribu lake lilikuwa ngumu pale marafiki zake walipolibeba kama katika hali ya negative. Kwa hiyo kwenye jaribu hii, kanuni ya tatu, toka kwenye kulalamikia kwa wale ambao wanakushambulia katika hilo jaribu na kuendelea na toba yako. Kwa hiyo kwenye jaribu kuna kitu ambacho nawaambia watu mara nyingi, kuwa makini sana na mtu anayepita kwenye jaribu, kwa sababu kuna kipengele kinamlinda. Usifurahi adui yangu, maana niangukapo nitainuka tena, nikapo gizani nuru ya Bwana itaniangaza. Kwa kuna kuinuka tena, na uwezo ukajua huyu mtu anasemezana vipi na Mungu. Kwa kwenye kipengele cha tatu, toka katika kunung'unikia watu, endelea kudili na toba yako. Mwanzo sura ile ya 3 mstari ule wa 12, tunaona Mungu akimuuliza Adam akisema, huyu mwanamke uliyenipa amenidanganya. Kwa unaweza ukaona Adam badala ya kutubu anamnukia mke wake Eva, na Mungu akaachana na Adam, akamuuliza Eva, umefanya nini? Eva naye anamnukia nyoka. Kwa nini? Wakati Mungu alipozungumza na Adam hasemi Mungu utusamehe, hatukutii sauti yako. Anamlalamikia aliyemuingiza kwenye jaribu. Kwa hiyo kwenye toba hakuna mahali ambako Mungu anaangalia aliyekuingiza kwenye jaribu. Kwenye toba Mungu anaangalia umefanya nini baada ya kujikuta uko kwenye jaribu. Kwa hiyo kanuni ya 3, epuka kunung'unika, epuka kulalamika. Hata kama kuna watu wamelibeba jaribu lako wanakimbia nalo, kama marafiki wa Ayubu, kuna kipengele cha kukulinda. Mwenye haki wangu anaweza kuanguka mara 7 akainuka tena. Usifurahi adui yangu, niangukapo nitainuka tena. Kwa sababu adui anaweza akakutoa kwenye kufocus na kuendelea kutubu mbele za Mungu, ukaanza kunung'unikia watu, ukaanza kulalamikia watu. Toba ya urejesho kwenye kipengele hicho utakuwa umetoka kwenye mstari. Endelea tu kufanya maungamo yako na Mungu. Hata kama kuna mtu amebeba aibu yako, endelea tu kuendelea kufanya ungamo lako na Mungu. Hii ni kanuni ya 3. Kanuni ya 4 ni kuchukua hatua ya toba. Unaweza ukaona hapo, kuchukua hatua ya toba wenyewe. Unielewe vizuri, kukubali moyoni kwamba ulikosea, kukubaliana na matokeo, wacha kunung'unika. 4, kuchukua hatua ya toba. Niwaambie tu watu wa Mungu, Yuda alijua amekosea, lakini hakutubu. Yuda aliona matokeo ya usaliti wake, lakini hakutubu. Kwa hiyo unaweza ukaona kujua umekosea ni jambo moja, kukubali matokeo ya kosa ni jambo lingine. Wacha kunung'unika. Kuingia kwenye toba ni kama mtu anaanza sasa kupata treatment. Ni kama mtu anaanza, yani kwenda hospitali na kupimwa, kuambiwa una malaria au una kitu fulani. Hilo ni jambo moja. Lakini kuanza matibabu ni jambo lingine. Kwa hiyo hatua ya 4 ni kuchukua hatua ya toba mbele za Mungu. Hatua hiyo sasa ni kuanza maombi ya toba mbele za Mungu. Ni kuanza maombi ya toba kama watu wa Ninawi walipogundua tumekosea. Mfalme akatangaza mtu asionje kitu kwa siku 3. Watu wavae nguo za magunia kama vitu kwa Agano Jipya.
akivaa nguo za magunia tunararua tu mioyo yetu, kuanzia mnyama hadi mwanadamu. Ile ni hatua aliyochukua. Ile hatua ndio iliyowaponya. Ile hatua ndio ambayo Mungu alihojiana na Yona, akamwambia Yona, hukuona hatua aliyochukua watu? Kwa nini ulitaka niwaangamize? Haukuona siku 3 hawajala? Haujaona hata wanyama hawajapewa chakula? Mimi ni Mungu katika mji huu wenye watu wengi namna hii. Ninawezaje kuwapiga? Nawezaje kuwaharibu nisiangalie namna walichofanya? Kwa Mungu kwenye toba anaangalia kitu ulichofanya kwenye toba. Ndio maana Biblia inasema mwanzi uliopondeka Mungu hata udharau, moyo uliopondeka Mungu hata udharau. Kwa kuna wakati mwingine Mungu anaangalia hii familia imechukua hatua gani? Huyu mtu amechukua hatua gani? Hii nchi imechukua hatua gani? Sio bla bla. Hii nchi imechukua hatua gani? Kwa wakati mwingine kama tunaombea familia au nchi, ninawaambia watu, kama mimi naombea familia yako toba, basi tuombe wote. Kuwepo na mtu ambaye anaomba na mimi, kwa sababu mimi sio miongoni mwenu. Biblia inasema nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma, miongoni mwa hiyo familia, miongoni mwa hiyo kampuni, miongoni mwa hiyo nchi. Kwenye Yeremia 15:1 unaona Mungu akimfukuza Yeremia akiwa kwenye toba. Anamwambia usiwaombee hawa watu. Hata angesimama mbele yangu Musa na Samuel nisingewasikiliza. Hawa watu unaoombea Yeremia hawana toba hawa. Kwenye Samueli sura ile ya kwanza, kwenye Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa kwanza unaona Mungu akimnyamazisha Samueli. Samueli wa kwanza sura ya 16 mstari wa kwanza, Mungu akimnyamazisha Samueli, akimwambia Samuel, hata lini utaendelea kumlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa? Kwa nini? Mungu anaona Samueli akitubu kwa kosa la Sauli, lakini anaona Sauli atubu. Kwa hiyo nikisema tusimame na familia yako kwenye toba, wawepo na mtu tunayeungana naye ili awe mlango. Tukisema tunaombea nchi toba, lazima na wao kuwe na moyo wa toba, wasizunguke kosa. Ndio kanuni ya toba ya urejesho, ili kuweza kurejea mahali tulipokuwa kama kwanza. Kwa hiyo hatua ya 4 ni muhimu sana, kuchukua hatua ya toba. Hii kuchukua hatua ya toba ndio tunamwona sasa yule mwana mpotevu Luka 15:18. Anasema ndio, ninashiriki na nguruwe, nimezingatia moyoni. Sasa nafanya nini? Nachukua hatua sasa. Ninarudi kwa baba yangu na nitamwambia baba, nimekosa mbele zako na mbele za mwanadamu. Hii ni hatua moja kubwa sana. Ni hatua ambayo mbingu hushangilia. Ni hatua ambayo maovu hugairiwa. Ni hatua ambayo mtu alikuwa afya anaishi. Ni hatua ya ajabu sana. Na hii ndio Mungu anasema, mwanzi uliopondeka sitakani udharau. Moyo uliopondeka sitaudharau. Hizi ni kanuni 5, niko ya 4 ya toba ya urejesho. Kwa unaikuta pia kwenye Zaburi ya 51 mstari ule wa 3 hadi wa 4. Zaburi ile ya 51 mstari ule wa 3 hadi wa 4. Anasema, nimefanya dhambi, nimekutenda dhambi wewe peke yako. Ni maungamo ya Daudi sirini na kufanya maovu mbele ya macho yako. Wewe ujulikane kwa una haki unenapo na kuwa safi utoapo hukumu. Mstari wa 5. Tazama mimi niliumba katika hali ya uovu, mama yangu alimchukua mimba hatiani. Nina uhakika huenda Daudi alipokuwa anasema hivyo machozi alikuwa anamtoka. Alishakubali lile kosa baada ya Nathan kumwambia lile kosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ndio kanuni ya toba ya urejesho. Kanuni ya 4 ni kufanya toba yenyewe. Ni kuingia kwenye toba yenyewe. Hapa ndio ile hatua ambayo Mungu anaangalia huyu kafanya nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanuni ya 5. Kanuni ya 5 ni muhimu na watu wengi hawajui toba hupokelewa. Kanuni ya 5 ya toba ya urejesho, ukishapita kwenye maeneo hayo yote, kwamba umekubali moyoni kwamba ulikosea, nimesoma maandiko, kwamba umekubaliana na matokeo ukamwambia Mungu, hapa ninapopitia au haya yaliyotokea kwenye familia au kwenye nchi, tunastahili au hujatuonea. Hata hivyo wewe umejaa rehema na neema.
Kwa kuna msamaha wa dhambi ili upate kuogopa. Ukaingia kanuni ya 3 ukatoka kwenye kulalamika. Na kuna pressure nimesema zinakuja ili kukutoa kwenye reli. Kwa sababu lile jaribu yale manguko yanaweza kainua watu. Kila kona. Achana na hilo. Focus na ile toba yako na Mungu. Ili usije ukatoka ukaingia vita ya mwilini. Endelea toka kwenye kunung'unika. Hayo ni majira ya giza kwako, yanapitaga. Yanapita kabisa, hayadumu, yanapita. Biblia kuanzia mwanzo mpaka mwisho inaonyesha yanapita. Kanuni ya 4, huenda kwenye toba yenyewe. Kanuni ya 5, ukishafanya yote, umeshaingia kwenye toba, ni kupokea msamaha wa Mungu kwa imani. Kupokea msamaha wa Mungu kwa imani. Kuna watu wametubu, wameshindwa kupokea msamaha wa Mungu. Kila wakati huona tu lile kosa. Msamaha wa Mungu, watu wengi wanatubu, lakini wanashindwa kupokea msamaha wa Mungu. Au watu wanashindwa kupokea msamaha wa Mungu kwa wale watu, hawajui hao watu wameshamalizana na Mungu. Ndio tatizo lililoko kwenye kanisa. Ndio tatizo lililoko kwenye familia. Ni kupokea msamaha wa Mungu. Msamaha wa Mungu, ndugu yangu, unaweza ukafanya toba hizo zote na Mungu akakusamehe, nafsi yako ikashindwa kukusamehe. Sio nafsi yako inatakiwa ikusamehe, ni Mungu. Kwa hiyo kuna wakati jifunze kupokea msamaha wa Mungu. Msamaha wa Mungu upokelewa kwa imani kama vile baraka nyingine zinavyopokelewa. Kuna watu wameingia wakashindwa kupokea msamaha wa Mungu mpaka Mungu akatumia ndoto na maono kuwaonyesha nimeshakusamehe. Mimi sio mwanadamu. Kupokea msamaha wa Mungu. Kishapita hiyo hatua, unaweza kaona ni kwa watu wanafikiri tu tukishapita huko kishatubu basi. Kuna watu wameshindwa kupokea msamaha wa Mungu na Mungu ameshawasamehe. Na wengine wameshindwa kukubali kwamba huyu mtu Mungu ameshamsamehe. Ndio unakuta Simoni Petro baada ya kutubu, wanafunzi wa Yesu wale wa mama walipoenda kule kaburini, kwa sababu Petro alitubu hata kabla Yesu hajafa msalabani. Wale wanafunzi wakina Mariamu Magdalena, wakina Mariamu wa Kiliopa, walipoenda kwenye kaburi la Yesu wakakuta amefuka. Yule malaika aliwaambia, huyu mnayemtafuta, mnatafuta aliye hai katika waliokufa. Nendeni mkawaambie wanafunzi wake amefufuka kama alivyosema. Amewatangulia kwenda Galilaya, amewatangulia. Alafu akamwambia, mwambieni na Petro. Petro alitengwa na yule malaika. Kwa nini hakusema mwambieni na Mathayo? Kwa nini hakusema mwambieni na Yakobo? Ni kwa sababu wakina Mariamu Magdalena, wakina Mariamu wa Kiliopa walishamtoa Simoni Petro moyoni. Lakini malaika anawaambia huyu kwa toba yake bado ni mwanafunzi wa Yesu, kamwambieni na yeye. Wasingemwambia, walishamtenga moyoni. Walishasema huyu ni mnafiki, alimkana Bwana wetu. Wakamwambia no, kamwambieni na Petro. Kwa hiyo ukishafanya hii toba katika kanuni zile 4, ya 5, na ndani ya moyo wako utasikia amani. Sikia amani kwamba Mungu ameachilia, Mungu amekusamehe. Na wewe ni kukubali kupokea ile toba, kupokea msamaha wa Mungu. Usipopokea msamaha wa Mungu, maombi yako utajipinga mwenyewe. Kila utakapoomba utaona adui anakuletea ile picha. Atakuletea ile picha. Na wanadamu sasa tulioko makanisani lazima tujifunze kujua kwamba Mungu ndiye anayemiliki roho za watu. Wanapofanya toba, tukubali kwamba wako sawa mbele za Mungu, kama Yesu alivyosema Simoni Petro yuko sawa. Ndio unakuta Mungu akitangaza katika Isaya 43 mstari ule wa 25. Isaya 43 mstari ule wa 25. Isaya 43 mstari ule wa 25 anasema, mimi ndimi niyafutaye makosa yako kwa ajili yangu mwenyewe, wala sizikumbuki dhambi zako. Alafu anasema, kwa sababu hiyo nikumbushe na tuojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako, kwa sababu tuko sawa na wewe. Alafu nataka uone hapa, niyafutaye makosa yako
na dhambi zangu kwa ajili yangu mwenyewe. Kuna wakati Mungu anatusamehe kwa ajili yake, kwa sababu Mungu pia anahitaji ibada yetu kutoka ndani ya mioyo yetu. Kama unamhitaji rafiki yako, hutaki kumpoteza, utamsamehe. Ukiona mtu anashindwa kukusamehe, ukuwa wa maana kwake. Kuna mtu ili uende sawa naye, lazima kuwasamehe. Lazima muende sawa. Kwamba sikubali kumpoteza huyu mtu. Sasa katika hili eneo la kupokea msamaha wa Mungu, ni baada ya hayo yote kuzingatiwa, maeneo yote manne. Eneo la 5, upokee msamaha wa Mungu kwa imani. Wokovu sio hisia. Wokovu ni imani. Sasa hivi nimeokoka kweli, unaanza kuhisia. Wokovu sio hisia. Wokovu ni imani. Kusamehewa sio hisia. Kusamehewa ni imani. Kwa hiyo unakubali mbele za Mungu kwa namna nilivyotubu wewe mwenyewe. Kwa namna nilivyotubu na namna ninavyojisikia, Mungu, ninapokea msamaha wako. Lazima uambie Mungu, ninapokea msamaha wako. I receive your forgiveness. Thank you for forgiving me. Asante kwa kunisamehe. Unaenda mbele za Mungu. Isaya 1:18 anasema dhambi zenu japokuwa nyekundu kama damu, zitakuwa nyeupe kama theluji. Lakini Yohana ameandika pia katika waraka wa kwanza wa Yohana, mstari ule wa kwanza, waraka wa kwanza Yohana sura ile ya kwanza, mstari wa 8 hadi wa 9, anasema tukisema tuna dhambi, tunajidanganya sisi wenyewe, wala kweli haimo mioyoni mwetu. Lakini tukizungama dhambi zetu, unaona, lazima kuchukua hatua. Yeye ni mwaminifu na wa haki kutuondolea kabisa. Hatua hii ya 5, ukisha pitia hayo yote, pokea msamaha wa Mungu kwa imani. Jifunze kujisamehe mwenyewe ikiwa Mungu ameshakusamehe. Hizo ndio hatua 5 za toba ya urejesho. Ni hatua unaweza ukaona ziko kama 5, lakini kama ukianza toba hii kwa mtu anayefanya toba ya kweli, unaweza ukajikuta hata siku 3, hata siku 4, hata wiki unaomba tu mbele za Mungu. Kuna kingine cha kuomba. Samari yangu inasema hatua ya kwanza ni kukubali kwamba ulikosea. Danieli sura ile ya 9 mstari wa 8 hadi wa 9. Hatua ya pili ni kukubali matokeo yatokanayo na makosa. Kumwambia Mungu, hujatuonea kama familia, hujatuonea kama nchi, lakini umejaa rehema na neema. Tunastahili kupita hapa tulipopita, lakini wewe Mungu ni Mungu unayesamehe, ni Mungu mwenye rehema. Danieli 9:14, unaona Danieli akizungumza namna hiyo. Hatua 3 nikasema ni kuacha kunung'unika na kunung'unikia watu na kufocus kwenye toba. Huyu Adam alinung'unikia Eva alinung'unikia shetani badala ya kuingia kwenye toba. Hatua ya 4 ni kuchukua hatua ya toba mwenyewe. Mwanzi uliopondeka Mungu hata udharau. Kama ni mtu, kama ni kampuni, watu 4 5 wanatubu kwa ajili ya kampuni, kwa ajili ya biashara, kama ni familia, kama ni nchi, lazima kuingia kwenye hatua. Na hatua ya 5 ni kupokea msamaha wa Mungu kwa imani. Kwa sababu usipopokea msamaha wa Mungu kwa imani, kuna ukuta unaweza ukaziona katika ulimwengu wa roho, ukafikiri ni shetani, kumbe nafsi yako inashindwa kujisamehe, inashindwa kupokea ule msamaha wa Mungu. Mungu awabariki sana katika jina la Yesu Kristo. Tumemaliza. Amen. Sasa mtumishi wa Mungu, mhubiri na mwalimu Valens Vincent wa huduma ya Nuru ya Ng'aa Jirani Fellowship inayoko kwa Dar es Salaam, lakini kwa siku ya leo yuko safarini mikoani kihuduma. Kwa kweli tumshukuru Mungu kwamba somo limekuja na limefika, pamoja na kwamba palitokea kilichotokea, but mwalimu ameweza kusimama vizuri na tumeweza kwenda vizuri kabisa. Tumepata nafasi ya kujifunza toba zile ama hatua zile 5 za urejesho: kukubali moyoni, kukubaliana na matokeo mabaya, kuacha kulalamika, kuchukua hatua ya toba na kupokea msamaha wa Mungu. Hizo ni hatua 5. Asante sana. Na tumezipata, ndio muda umekimbia, tuna kama dakika 5, na uhakika wanaweza kuchangamkia, wanaweza kupata nafasi ya kuuliza maswali kwa siku ya leo. Angalia simu yako, alama nyota nambari 6*6 kutoka tukamute jina la kwanza pale ulipo. Karibu kwa dakika 2. Karibu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Karibu na mese.
Amina. Asante kaka Jerry. Pia napenda kumshukuru Mungu sana kwa kumshukuru Mungu. Mwalimu Vincent, Mungu akubariki sana. Swali langu linakuja katika ile Yoeli ambayo ulitusomea, ile Yoeli ya kwanza, ile sura ya 4, ambao unasema kwamba walikuwa wakilalamika vitu vyao vimewezwa kuliwa na nzige na pale na vitu kama hivyo. Alafu kasoma kwamba katika ile Yoeli ya pili 12 mpaka 14 ile ilikuwa ni matokeo au product uliosema ya ile toba, waliofanya toba, kwa sababu baada ya hapo waliingia katika toba. Alafu pia ukasema kwamba sometimes tunatumia huo mstari kuomba toba hawakutokujua. Kwa sababu swali langu linakuja kwamba kwenye huu mstari mtu anaweza kutumia toba hii au neno hii kwa namna gani? Kwa sababu kama ulivyotuambia kwamba sometimes tunatumia huu mstari lakini we are wrong, kwa sababu that was their answer ya ile ambao walikuwa wanalalamika kwamba mazao yao yameliwa, hawawezi hata kutoa sadaka, hawawezi kufanya chochote. Kwa hiyo hapa ni kwamba Mungu aliambia kwamba mkiingia kwenye toba, kwamba mkirarua mioyo yenu, mavazi yenu, nitawasamehe. Sasa huu mstari kama sisi tutautumiaje, au haturuhusi kutumia unless otherwise tunakuwa tuna hiyo promise ambao walikuwa nayo wao? Amen. Sana kwa swali zuri. Na kwa huu mstari unamaanisha Yoeli 2:14? Imeanza Yoeli 1:4 ambayo inasema kwamba vimeliwa, alafu Yoeli 2 ndo maombi ya toba ya kularua mioyo si mavazi. Okay, hiyo ni 2:25. Amen. Sana. Mwalimu, karibu. Asante sana. Kwa lugha nyingine unaona kwamba nimesema ni kama vile tunakimbilia kwenye jawabu badala ya kukimbilia kwenye kile chacho jawabu. Kwenye Yoeli 2:25 utakuta hilo neno, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu, jeshi langu kubwa. Unaweza nikasema ni Mungu anawajibu watu wa Yoeli waliolia katika Yoeli 1:4 kwamba kuna vitu vimeliwa na tunutu na nzige na parare. Kwa hiyo Mungu anawapeleka kwenye toba, rarueni mioyo yenu wala sio mavazi yenu. Alafu anawajibu sasa, mtakapofanya hivyo nitawarejeshea hiyo miaka iliyoliwa na nzige na tunutu na parare. Kwa nilichokizungumza hapa kwamba ili neno tunalitumia, unaweza kuambia watu Mungu atakurudishia ile miaka iliyoliwa na nzige na madumadu na tunutu na parara, bila kujiuliza hao nzige na tunutu na parara walipata mlango wapi, walitokea wapi, kwa nini walikuja wakaja kula. Kwa Mungu anachowajibu hao watu weli aliozungumza nao ni kama anawaambia hao nzige, madumadu na turudu na parare walikuwa na mlango, na kwa hiyo rarueni mioyo yenu kuja kwangu. Uone akiwaambia kemeeni. Kwenye toba hakuna kukemea, kwa sababu kuna kitu chenye uhalali ambacho toba ile kiondolea kile kitu uhalali wa kisheria. Unaweza ukalizungumza kama prophet, ukaprofesai kwa watu, Mungu atakurejeshea miaka iliyoliwa na nzige, Mungu atakurejeshea miaka iliyo na madumadu na tunutu, kwa kitu ambacho labda Mungu amekuongoza. Hilo kundi kuna namna Mungu amewahurumia akatamka hivyo, lakini kiuhalisia ni jibu ambalo Mungu alitoa kwa watu ambao walililia nzige, wakalilia tunutu, wakalia na parara. Ni matokeo ya toba ndio yameleta sasa Mungu kuambia nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu. Kwa unaweza ukalitumia kwenye toba na kwenye kumuuliza Mungu, nimekosa kitu hiki kitu ni changu lakini sikioni. Kwa ukiingia kwenye toba, Mungu anarejesha kile kitu. Bado neno linabaki vile vile, ni neno lililozaliwa kwenye toba. Bado linabaki, Biblia ibadiliki, ni neno lililozaliwa kwenye toba, watu waliokuwa wanalia, na Mungu akamwambia basi nitakaporarua mioyo yenu nami nitawarudishia. Manake mpaka hapo alikuwa hajawarudishia, mpaka wachukue nini? Hatua ya toba. Haleluya.
Kama sio kwa mwalimu hapo, kama kuna swali lingine lilikuwa limeingia leo. Umesikika vizuri kabisa, asante sana katika hicho. Nitaonyesha swali la pili imekuja huku studio kwa sababu ya muda, na then nitakuja kwa Damese kama inaenda pamoja momo. Mtata kujua mwalimu, utajuaje kama unachokipitia ni kitu ambacho kinahitaji toba? Kwa mfano, mtu mwenye kansa ya ubongo, ataomba toba kwa ajili ya nini? Hilo sasa ni swali zuri sana. Sio kila kitu mtu anachokutana nacho kimekutana na makosa. Kimekutana na toba na makosa. Kuna vitu vinaitwa pia maonevu. Hii inaitwa toba ya urejesho. Nimekuja moja kwa moja kwa vitu ambavyo tunaweza tukapitia kwa sababu ya makosa ya mtu binafsi, ya familia au ya nchi. Na hakuna mtu anaweza kukosea asijue kwamba amekosea. Mungu amefunga fungamano na watu mioyoni mwao. Kuna maonevu pia ya shetani ambao mtu hajakosea lakini shetani ndiye kapiga. Ndio maana mahali fulani nasema Yesu alikuwa anazunguka huko na huko akiwafungua na kuwaponya walioonewa na ibilisi. Kuna watu ambao wameonewa na ibilisi. Isipokuwa nataka niwaambie, katika sala ambayo haitupi kabisa, haiendi kwenye dustbin, katika maombi ambayo ni mastakii, ni maombi ya toba. Kuna wakati mwingine sisi hatujui tumekosea, lakini Mungu ndiye anayejua. Hakunaga toba. Kwa mfano, unaona Danieli akitubu, hakuwahi kukosea. Kwa kuna vitu vingine vinaweza vikatupata sisi ambapo hatukustahili kuvipata, vimetokana na family issue, vimetokana na nchi kama nchi, unaona. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo tunapoenda kwenye toba. Ndio maana kwenye hali yoyote watu wengine wanaojua kumlingana Mungu wanasema hebu tuanze na toba, kwa sababu hatujui mbele za Mungu tumekaaje. Kwa hiyo tunaenda na toba. Tukishaenda na toba ndio tunapata uhalali pia wa kung'oa vitu na kuharibu vitu. Lakini sio kila pito ambalo mtu anapitia limetokana na makosa. Ayubu hakuwa amefanya kosa, ilikuwa ni kipimo cha imani. Haleluya. Isipokuwa maombi ya toba, maombi ya toba hayatupwi na Mungu. Kuna wakati tu mtu anaweza akaenda mbele za Mungu kwa toba tu, hata kama hajui kosa liko wapi, akisema Mungu, sijui kwa nini napitia kitu hiki. Unaingia kwenye toba na unaona unavuka na ujui ulikosea wapi. Mungu atukuzwe sana. Sana katika hilo. Naomba niruke mpaka Connecticut kule kwa Damese. Tumekusogeza kwa Samuel. Amina, asante. Asante mwalimu sana. Asante sana. Basi kwa sababu ya muda lazima okay, mwalimu amevolunteer muda kidogo hapo. Haya, changamkie. Angalia simu yako la nyota namba 6, nitaongeza dakika chache kwa siku ya leo kama maswali hapo. Kama unazungumza na sije knowledge, inawezekana unazungumza katika mute. Angalia simu yako, utabonyeza kwanza alama nyota namba 6. Amen. Nafikiri ndio ulivyo, lakini hebu nihakikishie. Kabisa. Amen. Karibu. Amen. Na mimi napenda kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa ajili ya somo la leo. Nakushukuru sana mtumishi. Swali langu ni, je, unaweza ukaomba toba kwa ajili ya mtu na akasamehewa? Kwa sababu maybe nimemiss point, simu ilikuwa inanitoa siku ya leo, mawasiliano ni magumu kama labda nilifundishwa. Unaweza kuomba toba kwa ajili ya mtu akasamehewa. Labda nilikazie kidogo. Je, yeye anajua kama unamwambia toba? Ama anakubaliana hicho? Akawa anajua au ajui. Wewe ukamuona anayoyafanya ni makosa, ukaamua kuingia kwenye toba kwa ajili ya huyo mtu. Je, Mungu atamsamehe? Kwa sababu pia yeye mwenyewe kwenda mbele za Mungu. Yeah. Amen. Mwalimu unasemaje katika hili? Amen. Jibu ni ndio. Tunaona Musa alisogea mbele za Mungu wakati Mungu alipomwambia Musa, ninaenda kuangamiza wana wa Israeli wote, na wewe nitakuacha kama mbegu, nikupeleke peke yako na familia katika nchi ya Kanaani.
Musa aliomba toba kwa ajili ya wale watu, na ilifika akamwambia, kama utawaangamiza hao watu, unifute kwenye kitabu chako, na Mungu aliwarehemu. Isipokuwa unapoomba toba, unamwombea mtu toba ambaye yeye hatubu, usisahau kumwombea awe na moyo wa toba. Usisahau wakati unamwombea toba, muombee pia Mungu auguse moyo wake, pia uweze kuwa na moyo wa toba, kwa sababu wewe unaweza ukasimama mbele za Mungu. Sisi tunasimama kama makuhani katikati ya Mungu na wenye dhambi, sio mtu tu. Unaweza ukaombea mji. Ndio maana Mungu alimwambia Ibrahimu, kwenye huu mji wakiwepo watu fulani wanaonicha mimi sitapiga. Kwa hiyo ni kweli kabisa, inategemea, na hiyo sio toba ya kawaida, kwa sababu huyo unayemwombea toba unaweza kukuta ameabomoa sana mbele za Mungu. Kwa hiyo kuna kiwango cha toba ambacho utatakiwa ukibebe, na unatakiwa ukibebe bila kumnung'unikia. Kiufupi, kama unamwombea mtu toba, lazima ubebe uhalisia. Naomba niliweke vizuri. Ndio maana watu wengi wameshindwa kuwavutisha watu, kwa sababu wanasogeza mbele za Mungu. Lazima ubebe uhalisia, umwambie, ulie mbele za Mungu, umwambie Mungu, kwa ajili ya jina lako, kwa ajili ya kazi yako. Mungu anasamehe, anaweza kuvuka kabisa. Lakini usisahau kumwombea Mungu pia huyo unayemwombea toba, hiyo familia au kama ni nchi, iwe na moyo wa toba. Inawezekana kabisa, inawezekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen, amen. Najua itakuwa jibu zuri kwa mama wengi sana. Naona Roho wa Mungu akinisemesha kitu. Naomba Roho wa Mungu akinisemesha kitu. Wakati unamwombea huyo mtu, unamwombea toba au unaombea, tega sikio lako. Mungu anaweza kukusemesha kitu cha kwenda kumwambia. Kuna wakati Mungu ili amvushe au amsamehe, atakupa message yake. Hiyo message itakuwa imebeba kuvuka kwake. Mungu akubariki sana. Amen. Amen. Sana kwa jibu zuri kabisa hilo. Nasema kwamba ni jibu ambalo najua litakuwa limeleta faraja kwa wakina mama wengi, na baadhi sisi kina baba katika kuombea watoto wetu ama wale tuzunguka katika hilo. Lakini ameongeza kumtumishi kwamba umshirikishe Mungu vile aweze kuweka moyo wa hicho kwa yule ambaye unamwombea, na ukimsikiza Mungu zaidi atakupa na kingine ambacho utaweza kumpa yule ambaye unamwombea. Ni yule New Jersey pale kwa dango Olivia, tuko pamoja, tumekusogeza. Mkuu mwalimu, asante sana kwa nyongeza, tutakutana wiki ijayo. Amen. Asante. Kama kuna mwingine wa mwisho, angalia simu yako na mwingine nambari 6 itakutoka katika mute jina la kwanza pale ulipo. Dakika 2 unaweza kuuliza swali. Karibu. Bwana asifiwe. Amen. Karibu tena Damesa. Amina. Asante na samahani, narudi tena. Nataka kuongezea hapo. Naweza nikasema kwamba ukiwa unatega sikio unasikia, na Mungu anakuwa amekusemesha kitu. Sometimes kumbuka huyo mtu unayomwombea labda ulimshirikisha. Kuna watu wengine sometimes wanakuwa kama na mioyo migumu, lakini wewe unakuwa unamuelewa. Yaani unakuwa unajua situation alionayo na unaamua kuingia kwenye maombi ya toba. Na Mungu anakusemesha, na kwa sababu unaenda kumwambia kile ambacho Mungu anakusemesha, alafu unakuta kwamba akipokei au akikubali, kwa sababu sometimes unasemeshwa kwa njia tofauti. Kwa hiyo utamsaidiaje kama umesemeshwa alafu umeenda kumwambia, alafu sasa ikaleta, kwa sababu maneno ya Mungu yanasema kwamba tunaporejea kwa utaratibu kwamba angalia usimkwaze pia na wewe usikwazike. Kwa hiyo pale unakuwa unajaribu kusema ili usimkwaze na wala wewe ambaye umeingia kwenye maombi usikwazike. Sasa utamsaidiaje mtu kama huyo wa aina hiyo? Swali zuri kabisa. Bwana Yesu Mwalimu karibu. Bwana Yesu amen. Bwana Yesu amen. Kwanza ni kuambie, unakuwa umetimiza wajibu wako ambao Mungu amekupa kwa yule mtu au kwa lile kanisa. Wakati najibu ili swali unaniuliza, kuna kitu Roho Mungu amenisemesha. Watu wa Mungu mpate kusikia. Kwenye familia yoyote, Mungu huweka huko mtu ambaye huyo mtu atawabeba kama kwa toba kwenye familia isiangamie.
mara nyingi watu wanaweza kupata vita kubwa sana, kwa sababu adui akitaka kuangamiza lazima awatoe ili wasiendelee kuibeba familia kwa toba. Kwenye kanisa lolote, kwenye ministry au ni kanisa, kuna mtu anaweza akawekwa pale 2 watatu wakawa na mzigo tu wa toba, wataona vitu vingi sana. Sasa mbaya ni kwamba wao kama ni vitu vibaya wataanza kuvisema nini, wanakuwa wanakosea, kwa sababu wako pale kwa ajili ya kutengeneza. Badala ya kufanya toba, wao wanafikiri kwamba wameweka pale kuona tu. Mungu anawapanda pale ili waweze kusimamisha ile kanisa, ile huduma kwa njia ya toba. Hao watu wako wanapandwa mpaka kwenye nchi. Ni watu muhimu sana kwenye familia. Kwa hiyo wakati kama ujibu lako dada yangu au mama yangu, Mungu anakusemesha kwa ajili ya huyo mtu kwa toba, ukaenda kumwambia akakataa, ndio maana nimesema omba pia Mungu ampe moyo wa toba, kwa sababu kitakachotokea hapo anapokataa, Mungu atamprove kwamba ile message ilikuwa ya Mungu. Hiyo ndio inakuja kwanza, na ijulikane kwamba alikuwa nabii katikati yao. Sasa hiyo ni hatua ambayo sio nzuri. Ndio maana unapomwombea mtu toba, usisahau, nimesema usisahau kuombea moyo wake pia uwe na moyo wa toba, kwa sababu inawezekana ule moyo shetani alishaua. Omba revival ya toba, ili ile toba yako iwe na matunda kwake. Lakini akikataa, kuna mabaya anaweza akamkuta, kwa sababu there is no choice, kwa sababu anakataa toba ya Mungu, anakataa kile cha Mungu. Ndio maana unapomfanyia mtu toba, omba moyo wake uwe na toba, kwa sababu lazima tu Mungu huwa anaprove kwamba unaona hakukipokea, ndio maana hiki kitu kimetokea. Lakini wewe usifurahie kwamba nilimwambia. Watu waliobeba moyo wa kuhani huwa wanapenda hata kama mtu aliangamia ufanye toba asiangamie. Huwa hatuwataki wale watu hani, yani watu heshimu sisi. Mtumishi, basi ndugu yangu, unajua niongelea sana nini, watu vike taji. Ama taji yetu tunavishwa na Bwana. Kuna watu ambao wanabeba familia za watu, wanabeba akambeba mtu, wakataka ule mtu apige saluti. Fanya kazi yako, naomba Mungu kwamba ufanye kazi yako ya kutosha, utaenda kulipwa na Mungu hata kwenye kizazi chako. Atukuzwe Mungu. Amen. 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 Wow. Sana kwa jibu hilo. Dada yangu Messi pale Connecticut, tumesogea tu moja mbele. Amina. Asante sana mwalimu, Mungu akubariki. Amina, asante kabisa. Amen. Asante sana. Nilisema wawili wa mwisho, kama yuko wa mwisho kwa siku ya leo. Very rare. Amen. Basi kukimya huo, naomba niweke nukta kwa siku ya leo. Kwanza nimshukuru sana mtumishi wa Mungu, mhubiri na mwalimu Valens Vincent kwa somo zuri kabisa hili. Tutegemea kwamba itakuwa 2 parts, but inawezekana kuna utaratibu mwingine Mungu ameuandaa, basi tutawatangazia hapo baadaye. Lakini kwa siku ya leo, somo ambalo tumepata nafasi ya kutembea nalo na baadaye vizuri kabisa ni kanuni 5 za toba ya urejesho. Kanuni 5 za toba ya urejesho. Kwa kweli tumeweza kujifunza mengi kabisa, na Mungu aendelee kubariki. Amen. Pole, naona nilikuwa nahangaika kubonyeza kumbe nikakosea. Bwana Yesu apewe sifa tena. Samahani, naona ulikuwa unamalizia. Naam. Karibu. Nani jina na pale ulipo? Mimi ninaitwa Patrick Noya. Amen. Karibu kaka Patrick. Asante sana. Yaani nataka kuongezea tu kuhusu hilo jibu. Ni swali zuri, na kwa kweli nimesikiliza, naona lina majibu mengi sana, na yote yanatia moyo kwamba ni kweli watu wanaweza wakaombea watu wengine, au mtu anaweza akaomba toba kwa ajili ya mtu mwingine. Kwenye Biblia tuna mifano ya dhahiri mingi sana, kutoka Agano la Kale mpaka Agano Jipya. Niseme tu kwa nafsi yangu, kuna mfano mmoja huwa napenda sana, mtu ambaye anaweza akaomba hata kwa ajili ya nchi, hata kwa ajili ya watu. Ukiangalia wana wa Israeli katika kitabu cha Hesabu sura ya 21, mtu ukisoma kuanzia ule mstari wa 6,
tutaona jinsi wana wa Israeli wakati wamekuwa wametoka Misri walivyokuwa wanamnungunikia Mungu kutokana na ile safari walizopita, wakawa wanamnungunikia Mungu na Musa. Lakini Musa akaenda mbele za Mungu kwa ajili ya taifa zima la watu wale waliotoka Misri. Akamlilia Mungu na Mungu akampa solution ya nini kifanyike, kwamba atengeneze nyoka wa shaba, kila muamini atapona, ataangalia yule nyoka na yule aliyeumwa na nyoka atakuwa amepona hata kufa tena. Kwa hiyo mfano ni kwamba kwa imani, kama mtumishi aliyemalizia hapo kusema kwamba kwa imani mtu anaweza katubu kwa ajili ya mtu wengi, lakini kama Wakristo mara nyingi hata makanisani kwetu tunaona watu, jamani tuombe kwa ajili ya fulani, sijui kama wangapi kweli huwa wanaomba. Unaona? Kwa hiyo mimi ninachoamini tu ni kwamba kwa imani mtu akiona mwingine anateseka, iwe ndugu yake, iwe mwanafamilia, iwe mtumishi wa Mungu, iwe mpagani, mimi naweza kama nikiwa namlilia Mungu kwa ajili ya yule mtu, nina uwezo kabisa wa kuvaa magunia ya toba, kuingia kwenye kufunga na kuomboleza, kumsihi Mungu kwa ajili ya Mungu anyoshe mkono wake na kutenda jambo kwa mtu fulani, iwe kwa mtu binafsi, iwe kwa familia fulani, iwe kwa ukoo fulani, hata kwa nchi. Na ndio maana tunasoma Biblia inasema ikiwa hata watu wangu wanaojinyenyekeza na kutumilia, sio lazima wawe watu wengi, mtu mmoja tu anaweza akasimama kwa ajili ya nchi. Na ndio maana tukiona manabii wengi na makuhani wengi walikuwa wanaomba mpaka kwa ajili ya taifa zima, Mungu akaenda kabisa akagairi juu ya lile taifa. Kwa hiyo ipo kabisa, watu wanaweza wakatubu kwa ajili ya mwingine hata kwa nchi, ili mradi tu huyo mtu awe kweli amesimama kwenye mstari na Mungu, na sio kwa ajili ya popularism kwamba asifanye hivyo ili aweze sasa kutangaza, kwa sababu itakuwa labda Mungu huyu amemwambia afanye hivyo. Lakini mimi ninavyoona hiyo inawezekana kabisa. Nashukuru kwa swali hilo. Amen. Sana kaka Patrick, tuko pale Illinois, kwa changizo lako zuri kabisa. Na itakuwa ni changizo la mwisho kwa siku ya leo. Nichukue nafasi hii basi kuwashukuru tena ambao tumeweza kwa pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho kwa siku ya leo. Pole katika changamoto zilizotokea pale awali, lakini nashukuru vile wale ambao wali jump in na kuingia kumkemea shetani kwa sala, na line zikatulia, wale makaudi hewani, na tukaweza kupata kizuri kabisa ambacho kwa kweli najua kimetubariki na kitaweza kutusaidia katika safari yetu ya Kikristo. Kabla tujatawanyika basi tutokea vitu vitatu. Cha kwanza nitawaita kwanza wenzetu wa Outreach Ministry, tutaongoza katika Outreach Declaration ya mwezi huu, and then tamkaribisha mtumishi wa Mungu mchungaji Dr. Absalom Nasua, and then tarudi kwa matangazo mawili ya mwisho, and then tutawanyika kwa siku ya leo. Nikaribishe kwanza Outreach. Karibu. Amen. Wow. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu Mwalimu Vincent kwa somo zuri. Asante kaka Jeli. Na sisi Outreach na mwezi tunaombea watoto, tunasimama na kitabu kile cha Isaya sura ile ya 53 na mstari ule wa 5b. Neno la Mungu linasema, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa kupigwa kwake watoto wenye ulemavu katika nchi ya Marekani wamepona, katika state yako, katika county, mtaa, familia yako, na hasa jamii ya waaminio. Kwa tunakwenda kutangaza uponyaji kwa watoto wote wenye mahitaji maalum katika nchi ya Marekani, na Bwana atakubariki. Basi tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu uliye hai, tunatangaza uzima, afya njema kwa watoto wote wenye mahitaji maalum katika nchi ya Marekani, katika state yangu ya Florida, katika kaunti yangu, mtaani naoishi, kwenye makanisa tunayoingia. Mungu, tunawafungua watoto wote wenye usonji. Mungu, pokea uzima, pokea uponyaji. Zitetee hata familia ambazo Mungu zinajili na watoto hao. Bwana, zitie nguvu, zisimamishe, ziimarishe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mfalme wa amani, Mungu mwenye rehema na huruma. Asante Bwana kwa kuwaponya watoto, asante kwa kuwafungua, asante kwa kuwaweka huru katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mungu Baba, tumeomba na kuamini. Amen. Mungu awabariki sana. Karibu mtumishi wa Mungu Dr. Nasua
na Bwana atakubariki sana. Karibu. Amen. Basi nichukue nafasi kumshukuru Mungu sana sana kwa ajili ya Mwalimu Valis Vincent kutoka huduma ya Nuru ya Ng'aa Gizani, wala giza alikuweza kuishinda, kwa somo zuri kabisa ambalo kwa kweli limekuja kwa weledi wa hali ya juu. Mungu akubariki sana mwalimu. Amen. La pili, nimshukuru tena Mungu kwa ajili ya dawati zima la Bible Study chini ya Priska Mungai Mshana, Jerry Mkoni, Heather Biabato, Jimmy Msemo na Alan Mfuru kwa kazi kubwa na nzuri mnaofanya kutuletea walimu na topiki motomoto. Mungu awabariki sana. Amen. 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 Na mwisho niwashukuru watu wote kabisa ambao mmeweza kuwakaribisha watu katika kipindi chetu cha leo, na wewe ambao umekuwa kushiriki siku zote. Mungu awabariki sana sana. Amen. Basi Amen. Amen. Basi Mungu tunayemtumikia kwa nguvu, upendo na uaminifu, yeye ambaye ahadi zake ni kweli na amini siku zote zimepitiwa na kuhakikishwa, awalinde, awatunze na wafanikishe katika kila tendo jema, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. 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 Asante sana mtumishi wa Mungu, mchungaji kiongozi wa makanisa Umoja, Reverend Dr. Absalom Nasua, kwa nasaha zako, na vile vile declaration inaongozwa na mtumishi wa Mungu Mwalimu Sofia Ruoga wa ministry yetu ile ya Outreach. Dawati nachukua nafasi kuwashukuru wote kabisa ambao tumeweza kwa pamoja kwa siku ya leo. Kipekee wala pata nafasi ya kuuliza ama kuchangia maswali kwa siku ya leo, dada Mercy Lazaro kwa Connecticut kwa jibu na swali moja. Swali lingine moja ile kuja jina kwenye kikapu. Damona mtumishi wa Mungu also Mwalimu Olivia Andrews pale New Jersey kwa swali lako. Mtumishi wa Mungu kaka Patrick Noya Illinois pale kwa bibi Fedha. Mwalimu Sofia katika tangazo lako, na vile vile of course mtumishi wa Mungu Mwalimu Valis Vincent kwa kuweza kujibu maswali yetu kwa siku ya leo. Nashukuru vile baadhi ya watumishi ambao nimeona katika line. Nimeweza kumsikia Dr. Nasua akizungumza, lakini vile alikuwepo na kuweza kuwasikia wengineo, mchungaji Mwasambungu, Minister Gladys Msemo, Mwalimu Glory Show, Minister Jessica Kataraia, mchungaji Anet Kapangalamuna pamoja na mchungaji Gilbert Wawela. Pata nafasi kumsikia Mwalimu Sofia akizungumza hapo katikati na Mwalimu Olivia akiuliza swali. Basi leo tunachukua nafasi kuwashukuru wote ambao tumeweza kuwa pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na kwa niaba ya wenzangu wote wa dawati la Umoja Bible Study, dada Priska Mungai Mshana, dada Hilda Biabato Kari, brother Jimmy Msemo, brother Alan Mfuru, na naitwa Jerry Mkonyi. Tunashukuru wote kwa pamoja kwa siku ya leo. Karibu sema hapo wale, basi stay behind kidogo tukizima recording, tuna matangazo mawili. Tukutane tena wiki ijayo katika kipindi kingine cha Bible Study, na pia nitakuwa hewani kama kawaida alfajiri katika namba yetu ile ya prayer.